tumeongea mambo ya Mugukana. Unajua, last week on Monday ulituita sisi wote na tukaenda Ikuru na tukaongea mambo ya Muguka. Nitasema ya kwamba hakuna tofauti ya Mera na Muguka. Na Your Excellency, mkikutana na wale viongozi wa kutoka Meru, uambie tunawapatia onyo, kwa sababu tunajua ni nini wamefanya. Kuna vile wameshirikiana na kule Mombasa na gavana wa Mombasa na hao wengine, wakaangaliana kidogo kidogo waweze kuuza miraa. Na sisi watu wa Embu County hatuna pahali pa kupeleka Muguka. Mkikaa katika kikao Your Excellency na wao, waambie tunajua they are not supporting us. Kwa sababu kama wangekuwa anatusupport, hatungefungiwa Muguka na wao nauza miraa. Mkienda kukaa kikao, uangalie kwa macho makafu na uambie gavana wa Mombasa, Muguka tunauza apende asipende. Tutauza apende asipende. Na mwanzo apigane na dawa za kulevya, za kokaini na zile zingine katika sehemu yake. Na tunajua madhara ya kule Mombasa si Muguka, ni vile wanachanganya na dawa zingine za kulevya, alafu wakikula Muguka inakuwa concussion. Kwa hivyo kwanza wafanye msako wa dawa za kulevya Mombasa, kokaini na zingine, wasiingilie Muguka ambayo tunajua si dawa ya kulevya.